Natoa ahadi kwamba nikichaguliwa seneta nitawafanyia kazi wakazi wa Nakuru County kama vile punda hufanyia kazi mwenyewe. Hivyo hivyo nikichaguliwa seneta nitawawekea mali ya umma wa Nakuru County ulinzi kama ulivyowekewa wana wa Israeli na punda wa Baalam hata alipopigwa na mwenyewe. Kazi ya punda kutoka kwa kila mmoja wetu ndio itakayoiendeleza nchi kufika Kanani. Hey.